Okay. Wageni wengine wa Mheshimiwa Chaya ni walimu kutoka Nkonko Sekondari ambayo iliongoza kiwilaya matokeo ya kidato cha 4. Pia wameambatana na iliongoza kiwilaya shule hii. Ongereni sana. Wakiambatana na viongozi wa kata ya Nkonko kutoka Manyoni mkoani Singida, viongozi wa kata. Asanteni sana kwa kusimamia maendeleo ya kata yetu. Wageni 31 wa Mheshimiwa Jafet